viwe na presidential candidates na vihakikishe kwamba viko na structures zao sisi katika One kenya alliance tumeona katika chama cha waipa ni mheshimiwa kalonzo msioka ambaye anashikilia kule katika chama cha anc tumepitisha kwamba flag bearer wetu wa anc ni msaliamdavadi kule kwa kanu ni gideon moi na kule kwa ford kenya ni moses masika wetangula na tunasema tu haibaki hai, hai hapo peke yake tumesema kwamba bado tunatafuta marafiki hata hapa puani bado tunaongea na gavana kingi umeona tumekuwa na naibu wa gavana wa hapa hiyo ni ishara tu kwamba bado tunazidi kuongea na marafiki one kenya alliance haijatosha tu kuwa na wale vigogo wanne peke yake tunapanua kabisa tuwe na marafiki kutoka kenya nzima kabisa so sisi tunasema kwamba bado tuko katika uh, ile stage ya kusemezana lakini sisi kama chama cha anc flag bearer wetu na candidate wetu katika kura za 2022 ni msalia mdavadi anyway, uh, watu wamesema ya kwamba msalia is going to be the presidential candidate, lakini hawasemi ni kwa nini tunampigia debe Most important, mambo matatu tu nitayasema kwa haraka katika hii lugha yangu ya kizungu na kiswahili mambo ya kwanza ni uchumi sahii shida tuko nayo kubwa kenya ni uh, uh, uchumi uliozoroteka a a, a economy that is doing so badly na tunahitaji somebody who understands the economy and who can raise the economy for all watu wa chini wa katikati and even wale wa faza juu so he understands the economy very well and is best suited na kwa hao watu wote ambaye mtu amefanya kazi ya governance amefanya kazi ya serikali waweze kuinuliwa wamama kama wamama na kule mashinani hiki chama kikaweze kujulikana tuendeleze hizi kampeni za hiki chama mpaka kule masinani vijana wazee na wamama wote wakajue uzuri wa hiki chama mnavyojua mwaka 2022 mheshimiwa mwheshimiwa msaliamdavadi yuko kwenye debe la urais na ndipo sisi tumeweza kutembelea watu wakilifi leo ili tuweze kugeuziana mawazo ni vipi tutaelekea mnavyojua e, mwaka wa elfu kumi na saba tulikuwa katika nasa na nasa alikuwa ni mtoto wa msaliamdavadi na msaliamdavadi akakata tamaa zake za kuwania urais na akamuunga raila mkono lakini ile ndoa mnavyoijua tumeteseka na tumeteseka ya kutosha ndipo sisi tumetoka kivyetu na tunakaribisha kila mtu kwenye chama cha amani national congress maanake sisi nia yetu ni, ni kuweka amani ndani ya kenya na kuhakikisha kwamba uchumi wetu umeboreka amefanya kazi ya serikali kwa watu wote msali aliye juu mimi ni mwheshimiwa kasim sawa tandaza nikiwa mbunge wa eneo bunge la matuga kwale county na kinaibu kinara wa chama cha nc kwanza nishukuru watu wa kilifi nichukue fursa hii kumshukuru deputy Governor wa kilifi County ambaye ameweza kutukaribisha katika kaunti yake na tukawa tunakaa vizuri kabisa huu ni wakati ambao watu wanajipanga si kweli yeah. eh, usipojipanga unafanya nini Tumapa. kwa hivyo tunaanzia kujipanga kuanzia mashinani mca tujipange wabunge tujipange senator, tujipange women rep tujipange governor hapa hapa kilifi na kule juu tunajua tunajipanga na rais na rais wetu ninani ni Mudavad hivyo ndio ambavyo tunajipanga kwa hivyo shukurani zangu za dhati kwa deputy governor bwana gideon saburi engineer mwenzangu kwa kutukaribisha katika kikao hiki katika kaunti hii yake hapa kilifi mimi naitwa fndani maita muhunga ninatoka area za ganze

kuhakikisha anachukua ningesema ya kwamba sisi tunataka hiki chama ili wamama tukaweze